Klabu za Liverpool na Arsenal wanaendelea kutazama matukio yanayomhusu Anton Gordon kwa nia na haipaswi kuondolewa katika mlinganyo wa uhamisho wa majira ya joto, kwani kuna shaka tatu kubwa kwamba kuhamia Bayern Munich kunaweza kutimia. Winga huyo wa Newcastle anasakwa katika msimu huu wa joto baada ya kucheza vyema na kumfanya antoe mchango wake katika kufunga mabao 67 akifunga 39 na pasi 28 katika mechi 152 alizochezea klabu hiyo tangu kuhama kwa pound milioni 45 kutoka Everton Januari mwaka 2023. Rekodi hiyo ya mchango wa mabao kila mechi imemsaidia Gordon kuwa mchezaji wa kawaida kwa klabu na nchi, na pia licha ya kuwa chini ya kandarasi huko St James Park hadi msimu wa joto wa mwaka 2030, imemwona akihusishwa na baadhi ya timu kubwa za Ulaya. Liverpool wanatarajiwa kumpungia mkono wa kwaheri Alisson Becker msimu wa joto, wakati uhamisho wa pound milioni 20 ambao Arne Slot atapenda sasa unawezekana, na kuna habari kuhusu zamu ya kutoka kwa wafanya maamuzi wa Anfield. Mwisho wa enzi ya Alisson Becker, moja kati ya waandishi wa habari wakubwa sana kutoka pale Team Talk, ambaye pia ni mtaalamu wa kuripoti, sema Liverpool nazidi kuamini Alisson atajiunga na Juventus msimu huu wa joto. Tukitazama habari nyingine, mshambuliaji wakati wa Senegal Pep Moussa Fall ameibuka kuwa mmoja wa vijana wenye vipaji vya kuvutia zaidi kabla ya dirisha la usajili la majira ya joto mwaka 2026, huku vyanzo vikithibitisha kuwa West Ham na Newcastle, Crystal Palace ni miongoni mwa timu 4 za London ambazo zimemuorodhesha mshambuliaji huyo kama shabaha inayowezekana msimu wa joto. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 na simama katika umbali wa mita 2 futi 6, kwa sasa yuko kwa mkopo katika klabu ya Real na pia huko Ubelgiji kutoka FC Metz, ambako amefurahia kampeni kubwa akifunga mabao 13, lakini pia mchanganyiko wake wa kutawala angani, uwezo wa mwili na umaliziaji wa kimatibabu umevutia vilabu kote duniani. Baadaye pia mchezaji huyo ana kandarasi na forward huyo hadi Juni mwaka 2029. Wanaripotiwa kugawanyika iwapo atabaki na mchezaji huyo au kuidhinisha mauzo, huku hesabu zikizunguka katika euro milioni 6. Lakini pia habari nyingine inaeleza kwamba Anton Gordon amepiga hatua kubwa kuelekea uwezekano wa kuondoka Newcastle United baada ya Team Talk kujua kwamba kambi yake imekubaliana na Bayern Munich, ingawa kuhamia Bavaria ni mbali na makubaliano hayo yanaweza kutumika kama msingi kwa timu za ligi ya Premier kuingia kwenye hatua hiyo. Vyanzo vimethibitisha kuwa majadiliano kati ya Bayern na wawakilishi wa Gordon yanaendelea vizuri vyema tena, huku mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza sasa akiwa tayari kuhamia kwa mabingwa hao wa Bundesliga, huku akijaribu kujipima nguvu katika kiwango cha juu kabisa cha soka la Ulaya. Newcastle wanafahamu vyema hali hiyo na wanajua kwamba Gordon na wasaidizi wake wanachunguza kwa dhati uhamisho wa kutoka St James Park msimu huu wa joto, huku matarajio ya uhamisho wa majira ya kiangazi yakionekana kuwa uwezekano mkubwa zaidi. Manchester United pia wako tayari, tunaambiwa, kumwokoa superstar wa Real Madrid kwa ruhusa ya kuondoka, huku mpango wa kuteka nyara mkataba wa Crystal Palace wenye thamani ya euro milioni 40 umewadia, na kuna habari mpya huku And Onana na Jobe Bellingham wakitajwa sana. Sasa Federico Valverde tunaambiwa anaweza kwenda Manchester United. Sawa, taarifa zinaeleza kwamba Real Madrid wamemweka Federico Valverde kwa kuuzwa na Manchester United. Wako tayari kumnyakua mtu aliyetengwa
wa Los Blancos. Nottingham Forest pia tunaambiwa nao imesalia katika kinyang'anyiro cha kununua nyota wa Celtic Arne Angels, ingawa taarifa kutoka TikTok inaelewa kuwa Atletico Madrid ni miongoni mwa timu nyingi za Ulaya zilizo tayari kuwania saini yake. Kiungo wakati wa Ubelgiji Angels amejidhihirisha kuwa mmoja wa wachezaji bora wa Celtic tangu wasili kutoka pale Augsburg mnamo 2024 na hivyo kuamsha hamu kubwa kutoka kwa vilabu kadhaa vya juu kabla ya msimu wa joto. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 ambaye alitia saini kandarasi hadi 2028 amefurahishwa na uwezo wake. Yani akiwa kwenye boksi pale anakuwa ni hatari sana huyu jamaa. Lakini Jude Bellingham kwa mara nyingine ameibuka kwenye rada za Manchester United kabla ya dirisha hili la usajili wa majira ya kiangazi, na taarifa kutoka TikTok inaweza kufichua kuwa vyanzo vya habari pia vimethibitisha kuwa walengwa wengine wawili wa safu ya kiungo ya Red Devils kwa maana Jude Bellingham anatarajiwa kutua United. Sawa, nyota huyo wa Borussia Dortmund tayari alikuwa chini ya uangalizi wa karibu na United majira ya joto yaliyopita, huku majadiliano yakifanyika ndani kuhusu uwezekano wa kumnunua kijana huyo kabla ya kuamua kuendelea na maendeleo yake kule nchini Ujerumani. Lakini Bellingham alifuata nyayo za kaka yake Jude kwa kuichagua Dortmund kama hatua inayofuata ya maisha yake baada ya Sunderland, akiamini kwamba wababe hao wa Bundesliga walitoa njia bora ya ukuaji wa muda mrefu katika kiwango cha wasomi. Manchester United wametiwa moyo kwamba kuna mpango wa kufanywa kwa Ederson msimu huu wa joto, wakati pia TikTok inaweza kufichua mawazo ya kweli ya kiungo huyo kuhusu kuondoka Atalanta kwenda Old Trafford. The Red Devils wako sokoni kuimarisha safu yao ya kati msimu huu wa joto na wanatarajiwa kusajili angalau wachezaji wawili watatu ili kuboresha chumba chao cha injini kwa maana pale katikati. Ndio, baada ya kutumia mbinu thabiti ya kuimarisha safu yao ya ushambuliaji msimu uliopita wa joto, Manchester sasa wanapanga kurudia ujanja huo tena, wakati huu akiwa katikati ya viwanja pale, si ndio? Sawa. Sasa ingawa chaguzi kadhaa za ligi kuu ya Uingereza zinazingatiwa sana kama Adam Wharton, Carlos Baleba, Sandro Tonali, Elliot Anderson, wote wamethibitishwa kuwa chaguo la mashetani wekundu hao, na wanasaka sana soko la Ulaya kutafuta njia mbadala za bei nafuu. Andre Onana pia tunaambiwa ana mustakabali ndani ya Manchester United licha ya hamu ya mlinda mlango huyo kurejea Old Trafford, kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika ambacho pia kimefichua hatima ya Atley Bayindir. Na pia unaambiwa Onana yuko kwa mkopo katika klabu ya Trabzonspor ya Uturuki na ya Super League kwa sasa, na baada ya kuhama kutoka Man United msimu wa joto. Hii ilikuwa ni mwaka 2025. Kipa huyo wa kimataifa wa Cameroon alijiunga na Manchester United kutoka Inter Milan msimu wa joto 2023 kwa jumla ya euro milioni 55 ikijumuisha nyongeza pia. Bana, hizi ni tetesi za soka barani Ulaya. Mimi ni Ali Swale mchana na hii Talent Media. Asante na kwaheri.